Watangazaji wa habari na wanamuziki, tungane sote ili sanaa Bukavu inuke. Hapa ni MPFA, JFA, ZB na Baby DJ. Producer Nick Punk, producer Chiri, manager Cool, Kaboneke Studio. Tulianza safari hii kwenye ukame mkali, na sasa nanyesha mvua kwa kubadili hii hali. Malengo yamefanikiwa, na ushindi wa mziki kwa nyumbani na umesikiliwa. Tupo, hapa ni mchakato, so tu mwendo wa kasi ama usizani ndoto. Tumeshindo toto, dalili ni hizi Kongo, East Africa tumesimika bango. Mark na gita, hizo ndo zetu nembo. Mark na gita, hizo ndo zetu nembo. Kipaumbele ni kununua mziki kwa nyumbani, ili usikike popote ulimwenguni. Wasanii wasapotiwe na haki zao wapewe. Kwa kuhitimisha hii yetu malengo, hebu serikali tunahitaji wako mchango, kuundwe commission na kugombanisha ramia. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kote taja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kote taja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Siku zinazokwenda lakini hatusonge mbele, wanamuziki wanajiana na vichwa vimejaa tele. Tungani sote basi ili tuwe mmoja, ndipo tutafika kupata hata manaja. Tumia mind kwenye mziki hili upate riziki, mziki wako umejaa mzando maana uaminiki. Moyoni naumizwa kuona mziki hailipi, swali ni hii sasa tufanye vipi? Tufanye union kwani umoja ni nguvu. Msanii mwenzako usimtakie rufu, hatupendani ndo maana tuna promoter. Siku moja tuwe moja kila siku na ilota, yote yawezekana kati yetu tukiwa simple. Bibi DJ na himba hii nyimbo. Think tak, producer Nick Punk, producer Chiri, kuwa moja sio siri. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kote taja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kote taja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Ni mtasari wa habari toka tena kwa waliri, ni mtasari wa habari uichunge kama asari, kwani maneno ya mwenye akili hupokelewa vizuri. Na bari ya mujinga klasiku chunga the story, kila kusemo kweli njo mwanzo wa kuchukiliwa. Wabaya ni wengi wanaweza hata kukua. Usichoke mwandishi andika, mpasaji lalamika, msanii wika. Kelele ngekuwa nyingi saa moja saneta lipa. Underground ni wakati ya kupanda mroundi, usipoteze wakati ni wakati ya kupanga kundi. Sasa moja mwezana mweza jikuta mshindi. Wapasaji na wandishi wabari awana mani pana bari njwana shindwa, wakimbilie nani huku na huku wana windwa. Apana zali kufichwa baba gazetini, jo kusema wona pendwa. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kote taja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Ni wakati ya wasanii ndo wapasaji wa habari, kutitaja wananchi mambo yaende kishwari. Usiku na mchana yatufike yani hatari, tukiokoa sana Bukavu inaweza kainuka. Tukaze buti tena kwa sana. Ha ha ha. Oh hey. Ha ha ha.